Story Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza arama ya subscribe button, kisha kubonyeza arama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa. Kwa mara ya kwanza kocha mkuu wa klabu ya Simba Mbeligiji Patrick Aussems amefungukia siri na mbinu za mabao anayoyafunga mshambuliaji wake tegemeo Mnyarwanda Medi Kagere. Mshambuliaji huyo ambao msimu uliopita alimaliza akiwa mfungaji bora akifunga mabao 23, ambapo msimu huu ameweka rekodi ya kipekee ya kucheza michezo mitano na kuweza kufunga kwa kila mchezo. Aussems alisema kuwa mshambuliaji huyo siri yake kubwa ya kufunga ni kufuata maelekezo yake ya kumtaka muda wote atembee ndani ya 18 na 6 kwenye goli la wapinzani. Aussems alisema lengo la kumtaka acheze umbali huo ni kwa ajili ya kusubiria makosa ya mabeki na makipa kabla ya kuyatumia kufunga mabao. Kagere sio mzuri katika kukaa na mpira na kupiga chenga. Hilo niliona mapema, hivyo ndio sababu ya kumtaka kusubiria mpira akiwa ndani ya 6 na 18 kwa ajili ya kufunga. Hivyo baada ya kugundua sio mzuri katika kupiga chenga, nikambadilishia majukumu kwa kumpa kazi ya kutembea ndani ya eneo la 6 na 18 akisubiria makosa ya makipa na mabeki wa timu pinzani. Ninaendelea kumpa mbinu zaidi za kuhakikisha anaendelea kufunga. Nina programu maalum nimemwandalia, alisema kocha huyo wa Simba.